What's up, my good people? This is Elvis Derry, viral one show hosts in what? In Lukenya. Wapi? Camera, GoPro, DJI, record. Nenda. Nenda kufanya. Show me your bitch. Sikule kipao da kiunga. Nadoa cha kigonga ni hapo. Mwambie tunaenda lojo na CSJ. Pendo, come and say it to me. Can it's bad. Say it to the world. I'm disturbing you. I'm going to go to my beach. I love for that. You go to beach. You hit the strike. Hey, Abu Baxter. Finish Kumalo. Yo, so as you can see, man, we are in the main artery in our hood right now. We are in Lukenya. These are some of the business. This is our business street. As you can see, it's just food and wines and spirits and things like that. So here in Lukenya, we do a lot of stuff. Mazesi who mash up sana. So next time, yani, tukikuita, you know the place to be. You know that we are in Lukenya. Big up to the youth, dem. Big up to the youth, dem. Abu. Big bad body,
wanauliza rafi uko wapi, wanauliza rafi unafanya nini niko ndani kwenye taki nina party tena niko na watoto na mabanati tuko kwenye vile party ndani ya mashari simiase wengine piga keki wengine ni mawaine wengine wiki wengine wawe kuna chini nino party kina shika vile wana kazi acha bebe basi walipa kalenda mabasi mabasi. Hey, walipa mandene makema kole. Hey, wanauliza rafi uko wapi? Rafi kwani ulienda wapi? Niko ndani, ndani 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 na wanati. Ndani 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 na banati. Ndani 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 kwenye pate. Lukenya! Niko ndani. Abu Mokso! Abu Mokso! Abu Mokso! Why the Mokso? Wolipoman wanataka come test me. Wolipoman wanataka come set me. Wolipoman wamepea na report. Wolipoman, Wolipoman, Wolipoman wanataka kuja piga me. Wolipoman ati wanashindana na me. Wolipoman hawa wewe wezi me. Hawani wezi bana. Wolipoman nema try me. Wolipoman nema call me. Rafi uone kanita ani. Rafi kwani ulienda wapi? Niko nani? Nani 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 na wanati? Nani nani nani? Suliase! Kwani Rafi ya! Nani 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 na wanati? Rafi niko nani? Nani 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 na wanati? Nani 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 na wanati? Nani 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 kwenye party? Wagongwago, my name is Mr. Rafima. So yesterday we had a very interesting show. Thank you to Benzema for pulling up to the hood, for showing us some love. Thank you to our fans for bracing the reins. Na mkatokezea kwa wingi, na mkashow us some love. Yani, the next time we are going to organize another show, we are going to let you know. Follow our socials at Mr. Rafimus. That's at mr.rapimus across all social media platforms. Hola, boom, big up to the UDEM.